إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Jana ndio tulikuwa tuzungumzia, tumeshaanza somo letu la micro economics. Somo hili litatulazimu niwe nauliza maswali mengi sana, ili nipate uhakika kwamba kilichosomwa siku iliyotangulia kimeeleweka kabla ya kusoma cha leo. Maana kama cha jana hakikueleweka, cha leo ndio kabisa. Kwa hiyo tulikoma kwenye pointi gani? Uchambuzi wa nukta zetu tano. Kwanza nielezeni hizo nukta zetu tano zitakusaidia nini, au waweza ukazizungumziaje hizo nukta tano, au kwa maana nyingine nini maana ya uchumi, au kwa maana nyingine kwa nini hizi nukta tano tukawa tumezisoma jana? Na naona kimya. Kwa sababu ni elimu inayoshughulikia tabia na harakati za kimwili. Jambo baada. Kwa sababu ni elimu inayoshughulikia tabia pamoja na harakati za kimwili. Mwingine umejibu swali gani? Kwa hiyo tunaomba kusoma. Okay. Nani mwingine atasema? Atajibu swali hilo. Kwanza umeandika yale ambayo yalikuwa yamekupita? Lakini nini? Umeandika ulichukua nani? Hujafahamu wapi? Hujafahamu hati zake au hujaelewa kitu gani kilichokusudiwa? Wapi kama wapi? Na ndio maana nikakuelezeni kwamba tujihimu siribu. Tumeelewana? Mengi tunawasoma hapa kabisa uyajui na sio ya kiwango chetu. Kwa hiyo tunaisoma kwa vitendo ili tuelewe haraka. Kwa hiyo tujitahidi, yani kiasi cha uwezo wetu, usichelewe, usiharibu. Ama dharura ni jambo la kawaida. Na mwapi kuelewa? Microeconomics. Sote tutamke, hebu tamka. Microeconomics. Wewe wa mwisho utakuwa. Microeconomics. Sababu inaomba ulitamke vizuri. Hata ukienda ukikutana na jamaa, tumeelewa. Sijui kama IPA wanasoma hili somo. Mnajua IPA? IPA si diploma IPA. Akitoka hapo ndo anaenda atungu kule. Sijui kama wanalisoma. Na kama watakuwa wanalisoma, kwa hiyo ukisema microeconomics ukilitamka vizuri, aweza kaelewa kwamba kweli somo hili unafanya walisoma. Haya. Kulitamka pia hakutoshi. Inaomba uelewe kitu gani kinachozungumzwa. Nani atamjibu swali lake? Niulize swali lako. Tutizame hapo kama wataweza kulijibu. Naam. Jawabu lipo jirani, lakini jawabu la kukinaisha. Nini maana ya microeconomics? Unamwambia microeconomics mna maneno mawili, andikeni. Microeconomics mna maneno mawili. Tupo pamoja. Neno la kwanza micro. Tumeelewana? Tumesema mna maneno mangapi? Mawili. Neno la kwanza ni nini?
Michael. Maana ya micro, maana yake chembe ndogo. Vipi? Ambayo haionekani kwa macho. Chembe ndogo ambayo haionekani kwa macho. Tari. Haya, ili neno micro nani aliwahi kulisikia popote pale? Micro nani aliwahi kulisikia popote pale? Vuta akili kama hujapata kulisikia. Changamkeni. Naam, mara nyingi unakuwa pamoja na sisi. Niulize swali. Naam. Wapi? Hey, wasemaje? Ndiyo, Michael. Na hivyo hivyo ndo nilivyotarajia. Useme skuli au useme spita? Spita. Tuelewana jamani. Skuli, hili neno micro tunalipata kwa njia mbili. Kuna microbiology, kuna biology na microbiology. Tumeelewana jamani? Hamjui lakini vipo. Nyinyi mnasikia tu biology. Mimi nimesoma kwanza microbiology kabla ya nini? Ya biology. Tumeelewana jamani? Lakini kwa mujibu wa mtaala mnaosoma nyie, mliupitia, si tupo enzi tofauti. Ni kwamba vyote vinaitwa biology, ni vitu viwili tofauti. Kuna microbiology na biology. Hai. Kwa hiyo skuli utasikia microbiology, njia ya kwanza. Njia ya pili microscope. Tumeelewana? Na hospitali ni moja tu, microscope. Kwa nini ile ikaitwa microscope? Imeitwa microscope sababu inakuonesha vile vichembe ambavyo huwezi kuviona kwa macho. Tumeelewana? Si ndio maana tukakueleza ni micro maana gani? Tumeelewana? Hai. Microbiology inashughulikia zile chembe ambazo hazionekani kwa nini? Kwa macho. Kwa hiyo kwenye microbiology ni kusoma wale wadudu, wale tumboni kuna wadudu aina gani, wanadhuru nini, tumeelewana? Ama biology ni kumsoma mwanadamu, wanyama, nini, unamwona kwa macho. Mnamjua ankylostome? Ankylostome, kuna mdudu mmoja yupo tumboni. Tumeelewana jamani? Wale wadudu wa tumboni huwezi kuwaona kwa macho. Tumeelewana jamani? Utaambiwa tumboni kuna wadudu 20 na ngapi. Likipasuliwa tumbo kuutizama, humwoni hata mmoja. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo microbiology inawashughulikia wale wadudu ambao hawaonekani. Wale wadudu wa hai lakini hatuwaoni. Biology ina maana chenye uhai. Tumeelewana? Sasa kuna microbiology na kuna macrobiology na kuna biology. Hai. Na kwenye uchumi hivyo hivyo kuna micro economics na kuna macro economics. Tumeelewana? Na kuna economics. Sasa hapa tumesema twasoma nini? Micro economics. Ina maana nani aweza kutupatia maana ya microeconomics? Aha, neno la pili andika, neno la pili ni nini? Economics. Tumeelewana jamani? Nini maana economics?
uchumi. Economics manake nini? Uchumi. Hai, nani atatusaidia na maana ya microeconomics? Unahisi litakuwa na maana gani? Na hebu kila mmoja andike kwenye karatasi, tutizame mchango wenu, mchamshe Mungu. Changamkeni, sipoteze muda. Ujaanza? Mnajishauri sana wakati tumetoa nani hapa? Hebu mjitahidi. Tumesha kuambia maana ya maneno yote mawili. Tunakuambia sasa nini maana ya microeconomics? Nini fikra yako? Badilisheni karatasi. Hapa sio mambo ya kujishauri, badilisha karatasi tu. Na hapa tunachukua maksi. Badilisha karatasi. Badilisha karatasi, umejichelewesha mwenyewe. Badilisha. Hasi mambo kujishauri, sijishauri. Badilisha karatasi. Badilisha karatasi. Ukiambiwa hivi wewe changamuka kabisa. Sisi hapa tuna lengo, tunakutengeneza. Tumeelewana jamani? Tuna lengo, tunakutengeneza. Kwa hiyo tunafuatilia spidi yako, tunafuatilia namna ya kuitikia maelekezo, tunafuatilia vitu vingi sana. Huwezi ukawa mjasiriamali usiwe sharp. Amesema nini? Amesema nini huko? Aha. Naam, aha. Changamka, changamka. Amesemaje, amesemaje? Basi, basi. Basi huko. Ninalopenda kiuchumi kabisa. Hebu jamani nimekuelezeni basi, eh? Amesemaje? Ni neno linalopenda kabisa. Umesemaje? Ni neno linalolenda. Basi, basi. Umesemaje? Melewana? Basi jambo hiyo haijambo hiyo hivyo. Kwenye uchumi tunazungumzia wadudu. Chembe kidogo hapa. Haijambo hiyo hivyo. Tumeelewana? Lakini maana yake uchumi mdogo au misingi ya uchumi. Tumeelewana? Tuko pamoja? Haya, nasamehe, lakini ijayo ukiambiwa anza kuandika, uanze kuandika, usijishauri tena mpaka tukakushanya karatasi hujamaliza. Hii nasamehe, sichukue max. Na jana nilikuambia ni mnikumbushe hizo max nizichukue, hamkuniambia. Maondoka. Hai. Tumeelewana? Microeconomics. Microeconomics. Andika, microeconomics ni elimu inayotupatia misingi ya uchumi duniani. Inayotupatia misingi ya uchumi duniani. Tayari jamani? Tayari ya? Haa, nisikilizeni sasa. Kwa hiyo naendelea kujibu hilo swali lako. Ni kwamba tulisema uchumi ni moja. Nisikilizeni nyote, sababu swali nililoliuliza amelijibu Fatma peke yake.
pia ninaomba kuongeza nyongezo. Tumesema hivi. Jana tulisema uwezi kuzungumzia uchumi ila umepitia mambo mangapi? Mambo matano, hizo nukta ambazo tunazozichambua. Tumeelewana? Yaani nilikuuliza hapa nini chanzo cha sisi kusoma nini? Hizi nukta tano sio uchumi, hizi nukta tano, tumeelewana? Chanzo chake nini? Nani atajibu? Wanishangaza wakati nimetoka kuzungumza hapa sasa hivi. Chanzo kinachotupelekea tuzungumzie hizo nukta tano nini? Kazi kweli kweli. Ndio nakushangaeni. Nimetoka kuyazungumza, mnashindwa hata kunijibu. Ndio mtakuwa wajasiriamali gani? Mjasiriamali ni mtu mwenye kuzalisha vitu kutoka ndani ya kichwa chake, hamsubiri mwenzio. Tayari nimeshakupatia kitu hapa sasa hivi na kuuliza jawabu, unakosa wakati nimetoka kusema. Ukiulizwa nini lengo la kusoma haya mambo matano haya, utasema lengo la kusoma haya mambo matano ni uchumi, sababu huwezi ukazungumzia uchumi, tumeelewana, mtu akakuelewa bila kupitia haya mambo matano. Basi tatizo lenu, mtu akiuliza swali la jumla jamala, hakuna mtu anajituma, kila mmoja anamsubiria mwenziwe ndio ajibu. Ndio maana muda wote tutakuwa tunakuambia nini, jibuni kwenye nini, kwenye karatasi, ili tupate kuona mchango wa kila mmoja wetu. Ninyi ni wajasiriamali, ninyi mnasomeshwa kwa vitendo, sio kama skuli huko kwamba ushindiliwe vitu, mwalimu asikuulize swali lolote darasani, anakusubiria siku ya nini? Ya mtihani. Tunasoma kivitendo. Tukisikila tunakusoma kivitendo, tunafupisha mambo. Tumeelewana jamani? Kwamba uchumi ni moja ya branch ya nini? Branch za elimu ya kijamii. Tumeelewana jamani? Na madam uchumi ni moja ya branch za kijamii, kumbe ni vigumu sana mtu kuzungumzia uchumi ila amepitia hiyo miondoko ya pointi ngapi? Tano. Pointi ya kwanza ni nini? Pointi ya pili? Ya tatu? Human needs au humanitarian ni needs. Melwana? Ilinafuatia? Kasoro za? Za nini? Yani kasoro za kuchagua na kutoa kipaumbele. Yani hiyo kasoro alionayo mwanadamu katika uchaguzi wake. Nani atatupatia mfano? Atapafahamisha hapo. Kwamba kivipi kwani? Nisakina. Kwa sana ndo nina mkosana kusema. Ama ndo naenda na mkulile nita sema. Nanduli hapa hii, ita basu plan ya shuga angu. Ya shuga angu nita basu hii. Seo. Ndo hivyo. Nani atajitahidi? Nani atajitahidi zaidi? Kidogo tena na kuombeni. Msihifadhi mifano. Muelewe tu kinachokusudiwa, msihifadhi mifano. Hapo nilikuwa na kuvuta jana, sababu hatujaanza kuchambua niliyokwenda kuyachambua wapi? Ubaoni. Nilikuwa na kukaribisha na kukukurudisha huyu jirani na somo. Lakini huo mfano hautoshi. Moja hilo. Halafu tusihifadhi mifano kama ilivyo. Elewa. Nani
ielezee vizuri hii. Wewe umehifadhi mfano, lakini ungekuwa unafuatilia uelewa usingetoa huo mfano. Jana tulizungumza mengi sana. Na nilitoa tena mfano mwingine wa kiuchumi rasmi hiyo hiyo jana kabla hatujaondoka. Naam. Ujaelewa. Wewe ulikuta somo katikati. Naam. Binti Muhammad. Binti Muhammad. Ni kwamba mfano kama hivyo na shughuli. Lakini pengine kuna kiatu special nimejiandaa hivi kwa ajili ya shughuli fulani. Na wakati shule ni wakati hizo siku za mbele siku nyingi sana. Lakini kutokana na uchaguzi wangu mwenyewe nimekiamua kiatukia panda vya kufanya katika shughuli fulani. Hata mfano labda simu hii nitakapoenda sehemu fulani ndio nitachukua simu hii hapa kutokana labda sijui naenda na wakati ule uchaguzi wangu mwenyewe. Bado ni mfano ule ule. Umebadilisha tu na neno. Tuone mfano wa kitu kingine au changamoto au kitu kingine katika kufanya katika kufanya mambo. Mfano unaweza kutumia kiurahisi kama vilivyoelezwa. Yaani unaweza kutumia katika baina ya kitu kimoja. Yaani lengo moja ukalifanya katika njia mbili. Mfano. Jana nilitoa mifano mitatu tofauti kufahamisha. Ingine njia hiyo moja inaweza kutibisha sehemu hiyo au njia nyingine. Ndio umeshakumbuka huo mfano niliotoa, lakini pia nao usiotoe huo. Huo nilikuwa nakukaribisha kukuleta jirani naso. Tizameni. Nini maana hiari kwanza? Nini maana hiari? Kufanya jambo kwa kupenda. Tumeelewana? Kufanya jambo kwa kutaka. Hii kufanya jambo kwa kutaka ina maana kumbe waweza ukaliacha au waweza ukalifanya. Tumeelewa? Haya. Na yawezekana ukaambiwa una hiari baina ya kunyoa na kupenda na kusuka. Tumeelewa? Ukamwambia mzee, mimi nafanya nini? Wewe utafanya? Utafanya nini wewe? Wewe utafanya nini? Tupo kwenye hiari ya kusuka na kunyoa jamani. Mbona mbona? Bila suka. Naam? Sasa hivyo ukisuka mzee tena atakupeleka kwa fundi kinyozi? Sasa atakupeleka kwa wasusi? Sababu umechagua. Tumeelewa. Haya, nisikilize sasa. Hiyo pointi ilikuwa pointi yangu. Tumesema nini? Kasoro za kuchagua na kutoa kipaumbele. Tumeelewa jamani? Haya. Yawezekana wewe ukachagua kwamba unanyoa. Tumeelewa jamani? Mzee atafanya nini? Atafanya nini mzee? Atakupeleka kwa kinyozi ya kunyoa. Tumeelewa? Lakini hivyo wewe mtoto wa kike ukichagua kunyoa, tukasema umechagua, ni chaguo zuri kweli? Mtume amekataza, anasema mwanamke asinyoe nywele. Aliyeolewa ndio kabisa, labda aombe ruhusa kwa nani? Kwa mmewe. Pia na mtoto wa kike hata ambaye hajaolewa au mtu mzima asinyoe. Sababu akijizoesha kunyoa atakuja kuharibu ndoa yake. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ukiambiwa chagua baina ya kusuka na kunyoa, wewe mtoto wa kiume ukasema unaenda kusuka, inaingia akilini? Lakini ndio walikuhiarisha uchague moja ya mawili utafanyiwa.
lakini tunasema hii ni kasoro ya ucha ya uchaguzi. Mumenipata? Mtoto wa kike aende achague kunini? Kunyoa, tutasema ni kasoro ya uchaguzi. Mumenielewa? Haya, sasa nisikilize. Unataka kujikomboa kiuchumi. Kuna miradi kadhaa ipo mbele ya. Unawaona wale wauza nini mayai ya kuchemsha. Unawaona wale wauza nini andazi. Unawaona wale wauza boflo. Akakuita mzee, njoo mwanangu tuweze tu gengeni utizame biashara inofanya. Inaokufaa mimi nitakufanyia fika. Mukenda gengeni mkawakuta kila mmoja mwenye kuuza samaki za kukaanga, mwenye kuuza samaki sijui za aina gani, mwenye kuuza nini, tumeelewana? Akwambia chaguo mradi. Unajua kwamba yawezekana ukawa na kasoro ya uchaguzi. Eh? Tumeelewana? Ndio hii pointi inazungumzia hiyo mambo. Ukiwa na kasoro ya uchaguzi, unatarajia tija ni nini? Ukiwa na kasoro ya uchaguzi, watarajia tija ni nini? Mbona maanisha nani? Lengo nini ni kwa ni mlivyokwenda na mzee gengeni? Nini? Aha, ili iwe nini? Ili iwe nini? Ili ni kipaumbele, yani kipaumbele. Aha, lakini mwisho ili iwe nini? Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Mwisho ili iwe nini? Tumeelewana jamani? Haya. Sasa ikitokeza kasoro ya chaguo, nini itakuwa? Uchumi utakuwa mbovu. Eh? Utakuwa si mzuri uchumi. Yaani utaingia hasara. Tumeelewana jamani? Na ndio hivyo maishani kwetu. Tunakuwa tuna kasoro ya nini? Ya uchaguzi. Sio kasoro ya uchumi, tunazungumzia hiyo pointi. Tunakuwa na kasoro ya nini? Ya uchaguzi. Ndio ukaona mambo yetu hayaendi. Una vitu vingi vipo mbele yako vya kufanya, lakini ukawa una kasoro ya nini? Ya uchaguzi. Badala ya kuchagua kitachokufaa wewe, ukaenda ukachagua hakikufai. Sababu gani? Kuiga. Tusiwe wenye kuiga. Uchague kwa misingi. Sababu yawezekana huyu ukachagua biashara anayoifanya auza andazi, ni kwa kuwa yeye kakwambia ina faida. Tumeelewana jamani? Na ukasema nini, wauza andazi, lakini andazi ina shughuli ambazo wewe huziwezi, yeye anazifanya nini, anaziweza. Sijui mmenipata. Tuchukue mfano wa samaki. Uuze samaki, ukaenda marikiti ukawakuta wenye njugu na samaki. Mzee akakuuliza, wasemaje? Ukawaulizia samaki na njugu, ipi inaingiza faida? Wakakwambia nini? Samaki. Ukasema nifanye nini? Bora nifanye. Sio mmekwambia? Wamekwambia nini? Samaki ni nini? Ndiyo ni faida. Si ndio ukachagua samaki kwa kuwa umeambiwa nini? Faida. Lakini tizama shughuli za samaki na za njugu. Hebu tizama. Mtu wa samaki anahitaji nini na nini na nini? Kabla ya mafuta. Kabla ya mafuta. Mafuta ni vitu vya mwisho. Unyanyuke mapema alfajiri. Uende kwenye maboti. Hapo uliko ni mwamkaji wa saa 2. Hivyo utasema umechagua vizuri.
njugu ni kuenda tu hapo store, tumeelewana, ukamwambia kilo zangu tano akakupa, ukaweka kwenye kikaangio. Kini samaki kafuatilie pwani, na hapo unapokaa wakaa kitope. Samaki wapo wapi? Malindi.